ngoba ngike wa ondobe inkelele ubungotsha fuwa wane mtembe eselo kabisa eselo eselo nanjilo shata ka shata yanjalo no suku lono shata ka longo chochu ana ni bo mucho bole ne msawa ine na manonda ni bo to bya mikake bya yani shata yanjalo bino bini motenda han ona oto er na no anto simatelaki lakini mama utambo komba ola into yabo mwana ni tambo indoa yayi balo fungele kyo ndoa oli okanisa ya beni Someone obwele na monito ngo mundo bingelele manga. Na sobo ole ane ba familia tabia so wole sambo tu. Na bi obiole sambo nos. Tawa ataki wa kabi singele la pin. Omomona Na bo wala longi lusuku ona chani bo mochu enna ine bika obe yusu ine na manon. Hano ane to shike kaki. Walova ine biniki oba. Bana bela bo dana ma. Ba onda ne ba vele ba onda ne ba satu ina bota ndapi no ole mwana wa machi anwane ha tashi yane nga ma ataka ine no onda nini aina oke machi akonde ngi mwana wa machi abe e anu abe na machi banga lakini ho olya ni mobola ine amunguane na moni tele jaribu wachangane nai onolo yelo wachangane nai onolo yelo aizo bungi watomo Aisa watomo. Shima mwana kama olo ungana. Shima mwana kama olo ungana. Shata kabe na yeme na shata. Kuto na ema na ema. Kome. Ngama watomo. Mio shele o obi. Mwanda wete nyo mwacheka. Aisi nyake mchwe. Toko manye mchwe. Inapana mwango cho ondi ini na ine. Ii mwushi manye. Shima mwana mama. Hello. Bwana ulali maa. Sawa. Ule mingi bitu kashi mango mona. Ni meze ya nosi. Sawa ni kiali maa. Lakini eta mpango wana. Mwima to ya no. To ame. Kila suku wamo kima teblo embo anu. Mwima to emu vena wenu. Mwolo ando mushi. Mwima to eno ose. Sawa ni machi. Biyo motenda bibyo. Sawa. Uli sawa. No motenda sawa. Tutasu na taimu hitu. Lakini. Uwiki mabila naba motendela. Lumu haa naba motenda uita kimwana nivu inuake mwana Nina msimamo beni Sawa Lumu ipelezi ita kimwana nivu ove machana unampangu mine anu ama bili Yubi yosi bibi mama tokeo mana toke Na inge unamanyale nivu Ya matelele bibi wa Sawa Yubi nilano Shie tenie jiko ni nyongo Tusu ama tusu anja ntebili sasa Mama watende lakini ntoke ni shimali na waki I can't even do it. Yobuka ola ta kyo ba ta e mata ola ta e mesho anjila ne ba senda ko shimo su biro bi san su tanga ole luka tanga mana luka san ni sanga kiende san no kera spiriti za bwana nonda kama wataki chino machi wenge ama ole machi la na kama tuko machi ya beke And then he's young. Or Kondika and house to a shilamia. What a lanyo. Now to make you attend the other chore, son of Bombele, Tamper or Timber. Logging jump, but we call them too soon. Actually, I told you, Jason Gila, Unumama,
bino ibo muto tuzima boze bwana nonda ama tukuno be machi mala tale bola mala nyonyo nyonyo nto chingana manga ali nto sona manga nto akini bibi sawa inaelewa lakini tema wanao wabacha manga sana manga tu Inishina unda ni anena mahamu chingi. Sasana bila biyalole la ine, unu wakatu shishiru wakatu wa ini nise mbeleche maa. Ni anena kea mboka. So tumina bibyo juwele bibyo nose na unda maa na unda machi. Ike umonyo mwona mazaifu marina maa. Shua telecha nilo ndani. Unza idi anisa. Umana webu le maa kasa. Tola ele na manhã, eu não chego. Vou até ele chegar. Quando a minha passa, vou até tchau. Na eu quero ir, eu mantenho. Mongá bolomia, que santo manhã hoje. Eu juntar que se anjo hoje. Sábado, juntar que se anjo hoje. Já que se hali anjo hoje. Tu mona baixana, porque anjo hoje tá no moelevo. Isso só na bandeira da anjo avino. Eu leio coluga anjo, eu vi anjo leu, minha chola u. Na hii mtuwa manito manga bechu. Mamu uchuishi na bechu mbaka bivyo. Ama zile ya ubote anja mwechi omu, igayemu. Ola paka mea umabena zaidi mamu masato. Ao lelele ntile leke ili ya lebo mbaka bivyo. Iye ocha kumacha gomo vikon. Anasu mbila wimache. Kama hili fuwa macha mfu. Tama ke hile. Na kitu lontu chusu mbaki mula chiki ya kuchu. Mbaba mbachi fuso hili tu manga. Amu mbachi wa leshi mwone. Leshi na bichu wa leshi na inge etu. Hey, bwana nonda vile? Bwana. Akina nangile shile mkuru. Ah, na wewe tosa kama tatizo. Matatizo. Bona haya wewe tatizo achi eh, wewe ile tatizo achi eh. Au ni mtu wa shetani hapa. Una mtu kwa shetani? Pole mbaya sana. Hata boku utaenda mungule mwe tu achukulie tem blague au bunde temizano. Leo mwanti mama ina no. Nobana wana wabi nono. Imaosa. Iki mani kama kio aka. Tu nawa. Tu sio pointi katenda. Tu kina raka raka nungi na ina inya wa. Yendela wa na gavis. Bwana. Endao ni mache moko ni amu mbasa. Aise pole maka. Bwana. Mimu nafikiri asatu. Tiviala na usimu na mavuno. Wani machibinu hawa kone elu naenda chisatu. Nishi mwanya isimu wali sababu beni. Ila bile inakea lele anachi. Na utu ichibiri. Nikitu ni uchu ati ubiri. Yani minu toka toha me. Ni mwana sasa matatizo iye ilu zidi sasa. Mama tubu kana. Shiki mwetabige. Vino kabisa no mesimule mtu na shida ntia. Eta ino yane. Shami. Napikwa. Ase pole man. Bwana nondo lo buzembe. Rafu zembe watokana babise shiriki ya bagunga.
So wankosa kwa nada watu chichibila mimi chivo abatu wankosa achani ya mangasana wale Na bange matatizo nte mamu bako mana wachu bagunga iye mana waba achi kabiso bagunga kwa mechi nitu wale hala wachengeda wachake machi ayo londo wachu uja nite awa animo wule niwe awa wankosa tiwalu bala efe ame ule nzeki dama bala efe jame FNG la nike klasi ntea ya ganga shalu ya nga klasi ntea ya nga umanda kabisa umanda na basumbia kuyo unaya bibo pato tumachangini tu na nike alio basawa tulishi kone uni anana niwe mungu saidi ya mungu saidi ndiyo mungu kutusaidi ya lakini mishu wa siku yiko choko na elu chukumba yi ni manyo kiyo niwe sibi sashiri vietu luko chani nono atende kivino ni dawala kituno mnyitu mechela kiyo wadawiki tu mechela cho kato mekwansa vivyo Sawa. Okay. Inayo. Nafikiri inu mapema sana. Shamini sana kama nalulila mimi masatu mwasu kona. Yuna kondono ni machi mimi mbitenshina wana wana. Soso tu ambaka walu utunulu tu kachiba kunga manga sana. Lakini wama nga wako, wako onyiwa Nipata lupu ulo ngeni Kwa isha, kutongo wanza oo Mungu usaidia tu Tulishiku uwa Yose, wawese kana Lakini sa tenawese kanome masa tu kila chimi saka saka Kila chimi saka saka bobo Kwa sa wanza oo Nuchumbu la majibu maishi wanya kila kwa Ok, nela oo Ushichumbe ndeko ulo wano mbida wa hatu kwanza Utango yalo wala apretu wa china machana Enu utangumbi nda Ubile yao, atula ungala wa sumbia Angla basumbia la manda basumbia. Watangumbila yao. Ah, ndo shuta nisika funga nyumba. Tangu mwishika mure. Ah. Mure machi. Ibi nchina mwana. Tushia njio ipi mwana. Bile mwola amgunga. Asitenda bini. I'm going to go to the house. Amo bungu abonga sasa shi. Ndio ni shimu tumisha da yake. Watu tu munansa. O bila bituka bi mutumi ala amboka kabisa uli tsirtere bino mumona yavyo. Ona onda kabisa ni ole mama. Ola ni mano sada tu ile bituko tu da bitu ko ino tu nansa ma. Sobo shwa mona bi. Shina pema. Shina ya wata uchwe. Nambo shikali ni mwenye nunyu. I'm going to go to the house. Sasa.
na ocha nonda ini utabu lakini ule mwana wa machi amwairubu nonda mpaka basakia onga nane bahama na ole obale ole abe baishi te machi na ngome lakini bana lela mwana on abo bi eta ole ibi nonda tasa kile numa lele Arundo iya ole ma abani ni china ya ba. China we mama mzama ata uti. Yani ata uti be bile hile ni umana rungi ni ole ma ni ne mzama. Na mama jo arizika na matatizo. Ha zizi matoke atoke na arizika na mwe. Mpaka ngeni mwe ngwa ni arizika. Apo ula ula ale ni oti. Japo kwa tali ma ndo ngwa kwa tu mwe mzama. Na ocha nonda inu dabu. Seki wanonda ah wanonda na mwa ana mechi ebele. Seki uwa. No shikala na ake ini. Na ya ni vile moyo abwewe. Mpaka inivochi wa mashile mma. Mlonde shile mlonde. Shiele shike ni shimo vochi wa nishila vila beni. Mbaka lo nonda uwe. Ni musungula nonda ini. Obanda na ule mwana wa machi. Ta oli ungu. Mpaka lo no suku lo tamo tenda nonda. Ta eki otenda na ane ini. Mbaka lo ule mwana wa machi. Luka shiki nina ukulani. Nina ope mwenyende uikelele maisha mana ocha ne nani nondali. Tolenke ni waalia. Lakini nonda etu ya ajabu. Mpaka luna usuku wa mochu itenda nani ini. Mpaka luwa machana. Sawa, taole shida. Heyo ya naonda tu ni obwele. Yani, shile na engi kabisa ninataka nivuni weleo. Anumana eyo. Hila tu. Niwe nonda abote alele un akobi et mango yimwe wabakyova niye msi